I'm going to go to the house. Ah, ina brother angu. Brother ako? Eh.
Sini na brother wangu ameachanga. Wewe kuna kichwa kubwa kama hiyo kufiwa. Sasa ni venye ilikuwa imepanuka, nilikuwa nimeivaa juu ya nywele. Nilikuwa nimeifinyilia kwa nywele. Acha kuchunguza. Mimi kwa nini trust? Siwezi kutii. Sisi tuna trust lakini mnoge ni sawa lakini acha na hii. Acha nafaa hata nifunike. Kwa nini sasa unashinda pokea? Sasa mbona tena unafunika? Sije unashinda ukiangalia babe si uconcentrate. Na wewe? Babe si najua wewe nakupenda. Mimi sasa naweza kuti. Naweza pata wapi mwanaume mwingine kama wewe? Hakuna mwingine kama mimi. Actually, ukiniangalia hivi sasa utapata wapi? Eh? Kuna ndevu kama hizi mzee, eh? Mimi hata kama unaona nikivaa hizi, hizi television hizi ndo za una future. Na kama sasa hii sio ni mbele. Hazi sio ni future. Lakini kizivaa hivi. Eh hey, mzee naona wakati kusonga mbali. Mso naona future in my eyes. Ni open wide. Ndio. Unajua nini unakaa? Unajua nini unakaa kwenye cheat kwa future? Babe, zimi sizi kucheat. Siangalie kwa macho zangu zinasema ni true. Kuna jamaa anapita hivyo anakukatia, eh? Acha na hii hiyo I concentrate vizuri. Lakini hii nyingine, hii nyingine ni la nini? Hata hii bado iko na iko na shishi. Basi usia, macho wazifai. Babe, unasikia kuna knock? Kuna knock. Siangalie uone. Babe, ni trust. Babe, kuna knock. Uski? Koja. Unaweza kuwa ni nani? Koja kidogo. Kwani kuna mwingine anakuchanga huko? Kwani mimi? Eh? Ingia chini ya bed, babe. Babe. Ingia chini. Ningia kwa bed. Chini ya bed. Sasa ningia kwa bed aje kwangu. Nikwambia. Eh, ni kwako lakini babe nitakwambia. Sasa uingia kwa bed. Chini ya bed. Sasa ningia kwa. Sasa mimi ningia kwa bed. Ah, unaniaibisha tena. Swimo tena hapa. Thank you. Wow, thank you. Asante. Bebuni. Mambo. Unataka unieleze step by step. Hii mguu hii ni kubwa kuliko hadi mguu yangu. Hii kiatu ni kubwa kuliko hadi mguu yangu. How comes? Brother yako ako standard 4 na kwa mguu kubwa hadi kuniliko. Sasa nikuulize. Hapo standard 4 ama standard 5 hata? Una concentrate na stories za kiatu. Instead of usalimia mgeni. Hii kiatu inanisumbua kwa sababu hii kiatu ni kubwa. Inaonekana ulifua na ukatoa shoes. Hii kofia pia imefuliwa. Inaonekana mpaka ni safi ni hii si yako. Hata ndio style five anaweza vaa kofia kama. Hapo niambia kicho itoshe. Una ni beba aje wewe? Ni zake. Sasa unataka nikuelezee aje basi. Kama ni zake. Kama ni zake unaniambia niingie mpaka chini ya bed. Kwa nini mimi ni nani kwako? Chini ya bed hiyo ni yeye. Nilikuwa nafikiria mama yangu anakuja. Mama yako, mimi ningi. Sasa ndio mama yangu akinipata like niko na boyfriend huko nafikiria nafikia. Kwa choki unaniaibisha? Eh? Niko kwa simu huko, tena hapo unaniambia kwanza kwa chini ya bed. Unajua hiyo? Unanibebanga aje sasa ningi chini ya bed. Mama yako anakuja. Sasa ni aje kiatu ni ya brother yangu, kofia ni ya brother yangu. Sasa mama yangu akizingia tu hapa, anipate hapa tumekaa hapa tukicheza. Unafikiria nafikia? Mimi naona hakuna kitu tunaongea hapa kwa sababu hapa it is direct direct we direct
hii mguu ya siku yangu iko hivi inasema brother yako yuko chini ya bed. Ah, mama yako anakuja unaniambia ningi chini ya bed. You it doesn't add up, eh? So mimi, I think we are done, eh? Done. Yeah, done. So that's my talk. When you nakujanga huku. Guy B. When you nakujanga huku. Mimi sinakupenda. Wacha endelee. Mimi haunipendi ni moko sababu. There's no way unanipenda. Mimi sijaiacha kofia huku. Sijaacha viatu zangu huku. Sasa ni wewe utakangi kuacha. Si brother wangu aliacha B. Brother wangu anakujanga huku, si ndio? Na si niambia. Wacha basi akuje ndiweze kuzivaa. Na wakati mama yake anakuja na yeye unamwambia ingishi ni bed, si ndio? Wacha wafanyie mimi si hakuna kuchukua wewe. Hapana. Kwani ni nini inaendelea? Wewe. Nyamaza, this is none of your business. Tulia hivyo. Sasa ni nini mbaya? Usinifuate. Nitakuumiza. Sina kupenda si unajua hivi. Mimi sijui. Jiko wanipenda. Sisi hadi mavyo. Sasa unashinda ukifuata mwanaume wa nini? Wacha kusimp. Ati niache kusimp. Wewe jokeni unasema wewe. Uzo huyo boy venye ako na pesa wewe. Unafikiria na niekanga maisha inakaa ajala.